Awali ya yote ninashukuru sana shirikisho la wachimbaji Tanzania FEMATA kwa kuandaa maonyesho haya ya wiki moja ambayo inaitwa ni wiki ya madini, ambayo imeweza kukutanisha wadau wa madini tukiwemo sisi kama walezi katika swala zima la kuelezea nini tunafanya, lakini pia na kuelezea fursa tulizonazo. Semina iliyotolewa leo nyinyi mmeona inaonyesha kabisa namna ambavyo shirika la madini la taifa pamoja na kutekeleza ile jukumu lake kuu la kuwekeza kwa niaba ya serikali, lakini pia limekuwa na mkakati maalum wa kuangalia makundi maalum ya Watanzania. Na hii ni kutokana na dhana kwamba madini haya ni kwa ajili ya Watanzania. Na kuna watu ambao hawawezi kupata fursa ya kuweza kunufaika nayo. Sasa kwa kuwa sisi tuko kwa niaba ya serikali, na hata makundi maalum ni wananchi wa nchi hii, na ambao serikali ina jukumu la kuwahudumia na sisi tunahudumia kwa niaba, basi tuna huo mkakati maalum kwa ajili ya kuwahudumia makundi hayo. Kuna kundi la kwanza la wenye ulemavu wa ngozi, albino mmeona, tumekuwa tunawahudumia siku nyingi na pia tumewapatia mradi wa wao kuendesha na kujipatia kipato. Kundi la pili ni wanawake na Samia. Nyie mnafahamu kundi la wanawake ni jeshi kubwa. Mkiangalia hata sensa 2022, wanawake ni 51%. Lakini ukiangalia sekta ya madini imekuwa kama ni sekta ngumu kwa mwanamke. Sasa sisi tumeingilia katikati kuona kwamba sekta hii inakuwa ni jumuishi. Riziki inayopatikana kwenye sekta basi inufaishe watu wote, likiwemo ile kundi maalum kubwa la wanawake. Kundi hili limeitwa wanawake na Samia, mwasisi wake ni mkuu wa mkoa hapa Dodoma sasa hivi, wakati huo akiwa mkuu wa mkoa wa Geita. Na STAMICO tuliambiwa tuwe walezi au mjomba. Sasa tuna hilo jukumu la kuwalea wanawake hawa, na kupitia hii bidhaa yetu mlioiona ni shati safi mbadala briketi. Tumeona makundi haya yawe mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanaachana na kutumia nishati chafu na watumie hii nishati safi ya kupikia. Kwa kufanya hivyo tumeweza kuwapa uwakala, lakini kuna makundi mengine pia tumewapa makontena kwa ajili ya kuuzia hii bidhaa. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunamwezesha mwanamke popote alipo ili aunge mkono jitihada za Mheshimiwa Rais na kuhakikisha kwamba Tanzania inakwenda kwenye nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo makundi yameanzishwa na tunawalea pamoja na fursa zingine tunawapa, lakini fursa kubwa ni ya kuwapa uwakala wa kusambaza hii nishati safi ya kupikia, ambayo tunaamini kulingana na wingi wao na wajibikaji wao kwenye kutafuta nishati ya kupikia, hawa ndio mabalozi sahihi wa kueneza hii nishati safi ya kupikia. Makundi mengine yapo, hayako hapa, wewe unayafahamu, yako kule Geita, ambapo tumeamua kuwawezesha nao wachimbe. Tuliwapa elimu wakaelewa, tukawapatia leseni wanayo. Sasa hivi tumewapatia vifaa, wanachimba, wana mgodi wao kule Masumbwe, na muda si mrefu wataanza kufikia dhahabu. Lengo ni kwamba tumesema lazima tuwawezeshe waweze kuchimba mpaka wapate dhahabu, wakauze wapate pesa. Hayo ni makundi ya viziwi ambao wasikii. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaunga mkono kauli ya Mheshimiwa Rais ya uchumi na ustawi jumuishi wa Tanzania wote bila kumwacha mtu yote nyuma. Ukimwangalia mtu mwenye ualbino, jua likiwaka sana linamwathiri sana ngozi yake. Sasa maana ya hii nishati mbadala rafiki briketi inakuja kuzuia ukataji miti, inakuja kuongeza utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo utakuta kabisa hali ya hewa ikiwa nzuri kwa yule mwenye albinism inamsaidia. Lakini tukiacha watu wakate miti kwa ajili ya kuni, kwa ajili ya mkaa, basi hali inakuwa kame, mabadiliko ya tabia nchi, jua linakuwa ni kali, ambayo anayeumia zaidi ni yule mwenye ngozi ambayo ni dhaifu. Kwa hiyo tukaona kupitia hii nishati safi mbadala ambayo inaenda kutibu tatizo la kimazingira na mnufaika ni huyu mwenye albinism, basi tuwaeke katika miongoni makundi ambayo tutawasaidia, na wao pia tumewapa uwakala, tumewapa kontena ili nao wapate shughuli
za kiuchumi za kujipatia kipato, lakini muda wote tunakuwa nao na fursa yote ambayo inapatikana tunakuwa tunawaambia ili wasije wakajiona ni wapweke, wawe pembeni na wawe kwenye mnyororo wa wananchi ambao wanajenga uchumi wao. Kwa majina naitwa Miriam Nyanda, ni mmoja kati ya wanufaika katika huu mkoa wetu mbadala Rafiki Brigade. Kwa niaba ya wanawake na Samia, naomba nitoe pongezi kabisa kutoka Stamiko kwa kutuweza kutusaidia kuweza kufunufaika na huu mkaa. Mkaa huu unatusaidia kupika mapishi mengi na kwa muda mfupi. Tunaweza tukatumia mkaa nusu kilo tu, imagine, lakini tunaweza tukapika mapishi zaidi ya matano. Lakini kingine ni kutokana na hili jiko. Kama jinsi mnavyoliona, ni jiko ambalo kutokana na muundombinu uliojengwa hapa, uliotengenezwa, ni jiko ambalo linatusaidia sisi kupika. Unaweza kupika sebule, unaweza kupika chumani bila joto lolote. Lakini pia kupikia kupitia mkaa huu, unaweza kupika vyakula kama makande, marage, nyama na vyakula vingi kwa muda wa masaa zaidi ya matatu. Mkaa huu unaotokana na makaa mao umetusaidia katika kipengele cha mazingira. Mwanzo tulivyokuwa tunatumia mikaa mingine, tulikuwa tunapata changamoto kama moshi, lakini katika mazingira uchafuzi katika kupika. Lakini kupitia mkaa huu leo hii tunaweza kupika sebleni, tunaweza kupika chumbani na bila kutuchafua mazingira yetu. So ni mkaa ambao umetusaidia. Lakini kipengele kingine ni cha afya. Mikaa mingine tulikuwa tunapata changamoto ya moshi kuathiri afya zetu. Lakini kupitia mkaa huu hauna moshi, tunapikia sehemu yoyote wakati wote bila kuathirika katika kipengele cha moshi. Kipekee kabisa, kwanza ningependa niwapongeze Stamiko. Stamiko wamekuwa ni mwokozi wa Mtanzania leo hii. Kwa sababu kama mtu unaweza ukatumia shilingi 1000 ukapikia mapishi zaidi ya 10, kwa sababu kama tumesema nusu kilo tunapikia mapishi zaidi ya matano na muda zaidi ya masaa matatu, it means mkaa wa shilingi 1000 tunaweza tukapikia mapishi mengi zaidi. So ni pongezi kubwa sana kwa Stamiko, wametuokoa wananchi katika kipengele cha uchumi. Kikubwa ninachokishauri kwa Stamiko, mkaa huu usambae Tanzania nzima, si vijijini, si mjini, watu waupate huu mkaa. Hakika Stamiko wanastahili pongezi na tunawapongeza na tunawashukuru sana sana sana. Kwa kweli nimejaribu, nimeutumia na naendelea kuutumia. Mapishi nilokuwa nayapikia sehemu nyingine na sasa nayopikia katika mkaa huu mbadala, nimedhibitisha mapishi yake kwa kweli hayafanani. Kwa sababu kama mkaa unakubembeleza, unapika kwa utaratibu, lakini chakula kinaiva, tofauti na kile chakula kilichokuwa kinapikwa kwa mkaa wa haraka na kinawahi kuungua. Hapa unapika taratibu, lakini chakula kinaiva vizuri kabisa. Pongezi kwa Stamiko. Unaambiaje wanawake wengine popote pale wanapokutazama au kukusikiliza? Nashauri kwa wale wote ambao walikuwa wanatumia ule mkaa ambao ulikuwa unatokana na kuni na mkaa wa kawaida, sasa tuhamie huku kwenye mkaa mbadala ambao unapatikana kutoka Stamiko.